Mokowe kuna shida nyingi ya maji. Maji paka tununue Hindi kutoka Hindi town kule paka je Mokowe. Na mtungi moja ni shilingi 30. Na kama kwa boda boda ni shilingi 150 kwa mtungi mbili. Kwa hiyo tuomba sana gavana wetu Fahimu atusaidie na maji kama hayo. Maji shida ni maji sana. Maji ni hakuna kabisa kwa Mokowe kabisa. Sisi tuna matatizo ya maji. Tunatembea mwendo mrefu. Mtungi ukibeba mmoja ukifika unaumwa, maji yenyewe ni chumvi, ukiogea mwili unaharibika, watoto wote ni upele. Sasa tunaomba serikali, kama ni magavana, washirikiane tupate maji matamu. Wazee wetu nioni vibarua, hakuna mwenye ameajiriwa, sasa ni kwa ni matatizo tu. Hii Lamu imekuwa ni shida, kila mahali maji, ukienda kwa mfereji siku moja inatoka, siku mbili haitoki, na ikinunuliwa bei ya maji imepanda. Mtungi mmoja unauzwa shilingi 15, hiyo ni shida sana.